así son. Impact una feel. It is not easy inside there. See jokes. Maraisi kile ni maraisi. Nice one. Wesley. Ana kuna kuna tinyewe. Agele bet just. Wajire. Imati. There's nothing easy. The best play is always outside the field. Nice one!
Unajua usisahau kesho mtu anahitaji kwenda class. Nakumak tena. Ngeno? Kesa na wing ya chini. Ngeno bwana pass eh. Sawa, sawa. Anguka. Ah, titir sawa. Aaron,
Yeah.